La ukosefu wa usalama katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, hasa kwa raia wa Somalia, limekuwa ni kero kubwa hata kwa usimamizi wa kambi hiyo. Wakimbizi wanaoishi katika kambi hiyo wanadai kulengwa na jamii zinazoishi karibu na eneo hilo. Uhasama umekuwepo kati ya jamii hizo mbili za wakimbizi na wenyeji kwa muda mrefu, na juhudi za kusuluhisha tatizo hilo zinaonekana kutofanikiwa. Mwandishi wa idhaa ya Kisomali ya BBC Mohamed Ali alizuru kambi hiyo kutathmini jinsi wakimbizi hao wanavyojitahidi kukabiliana na hali hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hii ni kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini magharibi mwa Kenya. Wakimbizi wapatao 1,080 wanaishi kwenye kambi hii, nusu yao wakiwa raia wa Somalia, nchi ambayo kwa muda wa miaka 20 sasa inaendelea kushuhudia vita. Yapata miaka 16 sasa tangu raia wa Somali waanze kuishi hapa, na idadi yao inazidi kuongezeka huku mapigano yakizidi kupamba moto nchini mwao. Kutokana na idadi kubwa kupita kiasi ya wakimbizi katika kambi nyingine ya Dadaab, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa lililazimika kuleta maelfu ya wakimbizi katika kambi hii. Changamoto kubwa katika kambi hii mbali na hali duni ya maisha ni usalama, kama anavyoeleza mkimbizi huyu Salah Mumin Muse. Dadka Qaxootiga halkan ku nool qof habeen. Maisha ya ukimbizi hapa ni atabu. Wengi wetu hawawezi kulala usiku kwa kuhofia kushambuliwa. Inatubidi kuamka hata mara 10 usiku mmoja ili kushika doria dhidi ya washambuliaji. Baadhi ya wazee wa kijiji wanalazimika kubadilisha makazi yao mara kwa mara, kwani hawana imani ya kuwa salama. Hili ni swala ambalo linawatatiza viongozi wa wakimbizi katika kambi hii. Umar Munya Mberwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wakimbizi wa Kisomali. Kila usiku unasikia kilio. Siku utasikia hapo kilio Kakuma 1, kesho utasikia Kakuma 2. Ilikuwa nani kama wana plan. Kwa nini Wasomali wanaonekana wanakuwa target? Kwa sababu Wasomali ni watu wanafanya business. Je, ni nani anafanya hizo? Hao wenye wanafanya hizo ni majirani wetu, hao host community kwa Turkana wanasemekana. Jukumu la usimamizi wa usalama na kuwalinda wakimbizi ni la shirika la wakimbizi la UNHCR likisaidiana na serikali ya Kenya. Afisa wa UNHCR Bi Caroline Opile anakiri kuwepo kwa matatizo hayo ya kiusalama katika kambi. Wasomali kwa kawaida ni watu wanapenda biashara. Hata kwa kambi ukiangalia, hao ndio wenye magari na pia hao ndio wako na biashara za maduka ya wholesale hapo kambini. Sasa kwa kawaida, kama mimi ni maskini sina chochote na ninaona mwenzangu ana pesa na anaweza pata kidogo ile yako nayo, ubaya ni kwa vile wanachukua kwa nguvu. Pia wanahisi kwamba kama shirika nyenye umeshindwa kabisa kuwalinda. Hiyo nafikiri si jambo la kweli, sababu tumehakikisha kwamba kambi kuna GSU wanafanya patrol, na polisi wengi hapa Kakuma sana sana wanashughulikia wakimbizi. Hata hivyo, mbali na shida ya kiusalama, wakimbizi hawa wanafaidika na huduma nyingine muhimu kama vile elimu, mafunzo ya ufundi, na hata baadhi yao sasa wameunda bendi ya muziki itwayo Shankarban. Katika wimbo wao huu wanahimiza nchi yao ipate amani ili waweze kurejea nyumbani. Na baada ya taarifa hiyo ya Mahmud Ali, tunasalia katika kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya na kupokea burudani la wanamuziki wa bendi ya Shankar Band na wimbo wao Dalkeni, yani nchi yetu. Waimbaji hao ambao ni raia wa Somalia, kwa maneno yao wanasema, jamani, ikiwa maziwa ya kimwagika yanaweza kuzoleka, mbona Somalia isiokolewe kutokana na janga la vita? Yeah.
Yeah.